nataka tutoe pesa kidogo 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 mpaka tukosee. Naona ndani ya miezi 6 iliyopita hii biashara iende vizuri. Sisi tunachotaka sisi ni pesa tu. Au sio jamaa? Pesa. Sasa wewe utakuwa ni pesa tu kila saa. Ewe. Stock hakuna. Inamaanisha sales ziko juu. Where is the money? Nimesema go to hell. Haya yote mama ni wewe uliyaleta. Shida ni wewe. Vile ulivyofanya babako. Hakuna mganga atakaye kufahamu mganga wako niyo babako. Huyu mtoto ameharibikiwa kabisa. Kivipi? Na chanzo chote ni wewe. Amempora basi pesa nyingi kitita. Amekaje? Kidada. Lakini ameaga huyu mzee. Eh?